Time is coming when meetings will be taking place here, but not by late 3 o'clock service. You remember? Yes. Yeah, it is starting now. When has it been? I asked God in the morning when we were praying, I was kneeling down there, I prayed God, asked him to move in the service today. And he assured me that he was going to move. Amen. Has he moved? Yes. He has not stopped. I'm down again. Amen. God has been good. Amen. And before I start running, may I invite Brother Edward? He has something to say. Brother Edward. Inakuanga marudio lakini inasaidia mwenye kusikia na kuyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilianza kusungumzwa tukiwa wadogo, tumefika pale na kusungumzwa. Kuna mahali imekufaidi wewe mwenye kusikia. Na aliyesikia akakosa kumsaidia, bado anastahili kungojea pia asikie. So ni jambo sijui la katika muda gani tulisoma katika kitabu cha Zekaria 3. Zekaria 3 inasema hivi kuanzia mstari wa 5. Inasema hivi, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akashujudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapohukumu nyumba yangu, nawe utazilinda njia zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambao watu wengi wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Joshua. Joshua ni mtumishi wa Mungu, lakini kabla hajafikia pale, hebu tuseme mtu ni askari, awe na uniform ya serikali, lakini hako kwa government. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ako na kirauni, uniform, kiatu ni ya polisi, lakini ikifika wakati wa vita haweza kupigana, maana hajapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesimama mpiganaji lakini hajapewa mamlaka. Akipigana, akipatikana ni wa kushikwa, maana hayuko serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Joshua ana jina zuri. Lile jina linamaanisha judge, mwenye kuhukumu. Lakini hawezi akahukumu lolote. Aliishi pale, akiwa pale Joshua mtumishi, alikuwa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Ako na kiwango cha juu. Na katikati yake
Maandiko yanatuambia vizuri yeye alikuwa mtumishi wa Mungu na katikati ya watu waitwao manabii. Mungu akitaka kumhifadhi katika maisha yake akiishi katikati ya manabii. Siri yake ilifichwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifichwa kwa kila mtu. Alikuwa akitaibika, akitaibika, lakini siri imefichwa. Sio kufichwa kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alishikilia, alishikilia ile siri yake. Alipoishikilia, wana wa Mungu walikuwa pale, wangeweza kutafakari na kuona ile siri. Lakini imeshikwa. Naweza kuuliza Mungu alikuwa amekosea ama amefanya vizuri? Maana alishika, haikujulikana na mtu yeyote. Lakini maishani mwake ana jina nzuri la kuhukumu ile shida. Angeweza kuihukumu maishani mwake mwote. Wale Mungu alikuwa akitumia, aliwafunga macho wote wasione lolote. Ni Mungu na Joshua peke yake. Ajijue na Mungu amjue. Ilipofika wakati, Mungu anamsongesha karibu, anamleta karibu. Maandiko yanasema ndipo, ukisoma hapo juu ambapo hatujashika, ndipo Mungu akasema sasa anatuma malaika, teremuka, enda kwa Joshua, mtoe hiyo kilemba ako nacho, uvalishe nguo nzuri, uvalishe. Alipomvalisha, maandiko yanasema vizuri sana, kuna kitu Mungu alikuwa akingojea. Ufunuo anasema hivi, heri afae akiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naishi akiwa ndani ya Yesu. Akiumwa, shida yake ikimtatiza, akiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi alipofika mahali pale, akaambia Joshua, sasa umetolewa hii nguo na kilemba umetolewa. Basi kama umeshatolewa, basi sasa utakaribia karibu nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ujumbe wake ulikuwa ukipelekwa na watu, ukipelekwa na watu, ukipelekwa na watu. Lakini sasa Mungu anataka asonge yeye mwenyewe. Asonge yeye mwenyewe. Wale wanaomkaribia Mungu, yeye pia awe mmoja wa kusongea, kusonga pale, asimame kwa ile nafasi. Sio sio mimi ni kusongee ama wewe usongewe na mwingine. Yeye mwenyewe asonge hapo. Basi maandiko yanasema kuanzia leo, Joshua, kwa maana umetolewa hapo, utashika jua dhambi. Na ukishika jua dhambi utatembea namna hiyo. Na ninakupa nafasi sasa, kuanzia sasa, kusimama, kusimama karibu nami. Karibu nami na wale ambao wanaosimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari unasema, na nitakufungulia nafasi, sauti yako iwe ikinifikia. Nina swali hapo, kwamba unangoja nini wewe usitake sauti yako kusikika kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaongea jambo pale, ana kilio pale, Wakorintho 11. Korintho 11 ni upumbavu. Paulo aliuita upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, raiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, uchukuliane nami, uchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Anasema nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naliwaposea. Paulo alikuwa mhubiri jambo la kuposa, la kuposa, la kuposa. Kwa kimya tunasema umwemeni. Pengine umeona msichana mahali,
Na umeona kijana uko na kijana unaenda kumtongoza kwa ajili ya kijana yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kumtafuta yule msichana kwa ajili ya kijana yako ama kijana kwa ajili ya msichana wako. Umemwona msichana ni mzuri. Paulo ni mhubiri. Yeye anaenda kutafutia kijana wake msichana. Msichana ule kijana hakukuwa kijana. Kijana ambaye Paulo anaenda kumtafutia msichana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ampelekee. Na Paulo alikuwa anajua qualification zake Yesu. Anajua vile Paulo, anajua vile Yesu anataka ukae. Kwa hivyo akalinganisha akaona vizuri ya kwamba nataka nipate msichana atakaye ingiana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pale kuna sheria zake Yesu. Vile unasema sasa hivi ukisimama wewe ni kijana, unasema nataka kijana msichana wa aina hii. Amesoma. Ako na mali. Anavaa hivi. Ako na maarifa kama haya. Naye msichana pia nataka kijana huyu anavaa hivi, nyumba yake inakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo anasema yeye ni mtumwa wa Yesu. Kwa Yesu anajua kuna sheria. Na Yesu ni rafiki yake. Anataka apate mtu atakayeenda huko na anajua sheria za huko. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaenda akawahubiria wale akitaka waingie kwake Yesu na wakae kama vile Yesu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anafika mahali na hukumika. Anaanza kusema nacherea. Maana nilikuwa namtafutia rafiki yangu msichana. Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi. Naona wivu, maana naona wivu, wivu wa Mungu, kwa maana na liwaposea mume mmoja. Na liwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo, Kristo bikira safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ameenda kuwaposa ili amlete akute kijana msafi akae, maana huyu kijana nyumba yake anataka iwe safi. Njia zake ni safi. Mambo yake ni safi. Yeye naye mwenye kuja awe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anajuta. Akisema najirea, maana nilimposea mume ya kijana huyu msichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Pale katika kitabu cha Zekaria. Pale ni Mungu na Joshua. Joshua amepewa neno. Neno limeingia ndani yake. Maishani mwake alikuwa mchafu. Na alipokuwa mchafu amesikia neno. Ameitwa mwana wa Mungu. Christian, mtu anayetanishwa na Mungu. Mtu anayetakiwa ashike maagizo ya Mungu, atembee katika njia za Mungu, mawazo yake ikae ndani ya Mungu, diposa mambo yake ikafichwa, ndio Mungu aongee naye pamoja, amkaribishe karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anene pamoja naye. Akishanena naye pamoja, aitwe mtu akipana mambo pass by. Hapana, wewe ni mtu mwana wa Mungu, aongee na wewe. Akishaongea na wewe, basi umsikize. Ukishamsikiza, neno hilo litakalokuwa hapo likija liwe ndani yako, litubadilishwe, liwe mwili, likupe macho siku tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi anasema najuta na jerea, maana baada ya haya yote wewe umeitwa mwana wa Mungu.
Jeremia anasema kuna siku zinakuja, ni wana wa Mungu, maisha itakuwa ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni maisha ya kutangatanga. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini uliitwa mwana wa Mungu? Kwa nini ulisogea karibu naye? Ukaitwa wewe ni mwana wa Mungu ukae karibu naye. Ilikuwa ni sababu neno linasema nimekuita na nitakupa hekima na nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi Paulo anasema hivi, anasema hivi: ili mniletee Kristo, mmletee bikira safi, lakini nachilea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu mkawacha unyofu wa moyo na usafi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majuto yake ni kwamba umeitwa bikira. Sheria ya Kristo ipo ndani yako. Unakaa ndani ya Kristo. Kristo ana hekima ndani yako. Kristo anakulinda katika njia zako. Kristo huyo anakushika mkono, hakuna mahali utaenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuongoza katika njia zako. Yeye anajua namna ulivyo. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo, anasema yeye anajua mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna lile hitaji asipolijua. Kila jambo analijua. Jina, umepewa jina lililo na uwezo mkuu. Anasema wewe Joshua, sasa hautakuwa, wale wanaosimama karibu hawatakuwa wakipasa sauti kwa ajili yako, lakini wewe ndiye utakayekuwa ukipasa sauti yako kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekufungulia njia. Yeye mawasiliano ni yako na yeye. Akisha kufungulia hivyo, anasema hivi: basi ukisonga karibu nami na nikiwasiliana nawe, basi hukumu zote unaweza kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kila jambo unaloliona, hilo unaloona ni mzito, una uwezo wa kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anasema, Paulo anasema ana wivu lakini wa Mungu, maana siku zinapokuja wengi mawazo imeibiwa, wametoka katika bingu la Mungu, wameingia katika bingu. Maandiko kunasema, inasema hivi: wewe ni kiwanda cha Mungu, wewe ni hekalu la Mungu ama kiwanda cha shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kuishi maisha ya kusema Yesu ukiwa libadilika kiwanda cha shetani. Uyo nyofu uliokuwa ndani ndani yako wa Yesu uliisha. Uyo usafi ukaisha, lakini jina Yesu halikutoka. Ukatoka bingu ya Yesu, ile unyofu, bingu ya Yesu, ile usafi, ukaingia bingu ya shetani. Hebu niulize, mwana wa Mungu anaweza sema uongo? Anaweza sema uongo? Bwana Yesu asifiwe. Na kama anaweza sema uongo, basi jua uko bingu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaweza pigana, jua uko kwa bingu nyingine. Kama unaweza ishi maisha itwa ya hasira, bingu nyingine. Tunaposoma kitabu cha Yohana kinasema hivi, waraka wa Yohana
Anasema hivi kuanzia saba. Tatu saba, waraka wa Yohana wa kwanza, tatu saba. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Watoto wadogo, hawa watoto wadogo ni wale watu walikubali, wakaenda, wakanyenyekea, wakawa watoto wadogo mbele ya Yesu. Anasema watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Ukienda mstari wa nane, anasema hivi. Atendaye haki yuna haki. Yule mtu anayetenda ndani ya moyo wake kuna haki. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana haki haiwezi ikawa ndani yako na ukadanganya. Bwana asifiwe sana. Amen. Pepo ya haki ndio iko ndani. Nikiwa ndani yako hawezi ukadanganya, maana ni haki iko ndani. Bwana asifiwe sana. Anasema, akasema, maana atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Bwana asifiwe sana. Basi kazi hizi, kama ninatenda dhambi ni kupigwa lingine. Maana ulipoitwa, Paulo anasema kuna ule wivu wa Mungu. Anapotazama ndani yangu, anapokutazama ndani yako, na alikujita akakupa jina nzuri, ukasongeshwa mawasiliano yako na yeye aongee na wewe, akakufanya, akakutolea ile nguo uliyokuwa nayo, akakuvalisha nguo iitwa utakatifu. Basi anasema ya kwamba aliye hapo ulihesabiwa haki, na ulipohesabiwa haki, mbegu ya haki ikawekwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ninapofika nasema nilistukia nikisema uongo. Nilistukia nikidanganya. Nilistukia nikiongea neno mbovu. Sikustukia. Mbegu iliyo ndani yako si ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ndio imebadilika, ila inatakiwa nirudi. Paulo anasema ule unyofu na chelea sana, maana naona vile nyoka iliyomdanganya Adamu ikija kubadilisha akili zake. Msije mkadanganya vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ikabadilishwa, ikatolewa mawazo ya Mungu, ikawekwa mawazo ya shetani. Ikiwa ya shetani niishi maisha ya kusema mimi ni Mkristo, mimi ni mwana wa Mungu, inafaa nirudi nitembee katika shamba langu lile nililopewa, niona ni mbegu gani na mea ndani. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Akasema atendaye dhambi ni wa shetani. Mtu yeyote asidanganye, haki hutokana kwa Mungu, wala yeye apendaye atendaye katika watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa ibilisi ni dhahiri. Mtu yeyote asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mstari wa kumi unasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa ibilisi na hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haki ikiwa ndani ya Mungu, ya ndani ya mtu inajidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Na ya shetani pia inajidhihirisha. So katika maisha lazima upime linalotoka
ila Mungu. Ninalo nifikiria ni la Mungu. Maana ukisoma Warumi inasema Mungu alipoangalia wana wake akatoka akaona hawako upande wake, alitoa yale maarifa na akawaacha wakae vile. Niishi maisha ya mwana wa Mungu, lakini bingu sina, niko bingu lingine. So ni wakati mzuri niangalia ni bingu gani natembea kwalo. Maana kama ukiangalia mahali pale, Zekaria Joshua aliishi maisha katika nyumba ya Mungu, na kila jambo aliwezeshewa, na pale akapewa bingu la Mungu kuwasiliana na Mungu. Lakini inafika mahali Paulo anasema tuangalie mno, maana inaweza vile shetani alidanganya Adam na Hawa, akachukua mwana wa Mungu na akabadilisha fikira, mienendo, maisha, kutenda kwake, lakini aishi katika nyumba ya Mungu, mwana wa Mungu, lakini ni kiwanda cha mwingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiitwa unajua nyumba kama hii, wewe ndio unaweza kuandika title hapo na useme ile kazi unafanyia. Nyumba haikatangi. Bwana asifiwe sana. Nyumba inabaki tu ni nyumba. Wewe ukuje mwanabiashara ufanyia uandike hapo kile unafanya. Mwili huu, wewe ndiye utakayekubali na useme kiwanda cha shetani, ama useme mwana wa Mungu na uandike hapo. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe useme nimekubali Yesu, ndio alisema basi nataka matendo yako yote iingie ndani, sheria zako zote ziingie ndani. Bwana asifiwe sana. Isiwe ni maisha ya jina. Siku Yesu anapokuja iwe ni kujiramu kama Paulo, nimemwoposea pastor, ndio huyu pastor wetu. Ikifika siku Yesu nilikuletea wana wako hawa, wakati wa uchaguzi wao kuchagua wewe au kutenda, hii ilikuwa kiwanda basi cha sijafanyia hapo kazi mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe kiwanda lakini iwe hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hekalu sio kiwanda. Kiwanda unaweza fanyia chochote kile unataka. Lakini Yesu anapoingia pale, ukisoma mstari mwingine unasema ya kwamba Yesu alikuja adhirishwe kwa ajili ya yale unayoyaona yakiwa ndani yako, aitoe. Na yeye hakuja na alama yoyote, kwa hivyo inahitajika uwe kama yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusichukue mawazo saa hiyo ukisema ni kutoroka, sijui utatorokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukisimama na mtu hivi, huyo na hiyo ile recommendation yako, nasema huyu ni mzuri. Mzuri sana. Lakini dakika kidogo ukibadilisha kufunga na kufungua, uangalie tabia, utaweza shangaa. Lakini moyo wako wewe mwenyewe ulikuwa ukisema huyu ni mzuri, unaenda unasema huyu ni mbaya. Lakini ukikaa na yeye unakuta mzuri. Sasa akili zangu zimeibiwa. Zimeibiwa. Unataka kujua aliye mzuri, aliye mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye mzuri ni nani? Yesu pekee. Ingia kwa Yesu. Ukishaingia kwa Yesu,
Watu hao wote ni kiwanda cha Yesu. Yeye mwenyewe atengeneza. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Atatengeneza. Bwana asifiwe. Amen. Kama hawezi kutengeneza. Anaweza. Kazi yangu ni kwamba simama. Umeingia, ongea na Mungu amekuleta hekalu la Mungu. Nitakasika. Tafuta anayekuja ambaye ni Yesu. Kuna shida, ana mambo mawili. Amekupa hekima na pia anasema amekulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mawazo. Mawazo isiharibiwe. Yule mbaya, hakuna mbaya. Hata mimi nilikuwa mbaya. Kwa nilikuwa mbaya pia. Na ukatengenezwa. Mbaya anasema nilikuwa mbaya. Yesu akamtengeneza. Bwana asifiwe sana. Amen. Tena nilikuwa mrefu sana, akamtengeneza. Na kama alikutengeneza, hivyo hivyo anaweza kumtengeneza. Unasoma Wakorintho wengine anasema. Inasema wawili mzuri na mbaya wako pamoja, ndio mimi Mungu ni waokoe. Bwana asifiwe sana. Mmoja mbaya na mwingine mzuri. Ili mimi Mungu ni waokoe. Huyo mbaya ako kwa kusudi lako. Mzuri ako kwa kusudi mwingine. Polisi na mwizi. Bwana asifiwe sana. Polisi ashike mwizi. Na mwizi naye akipata polisi. Itahitaji utasimama na Mungu namna gani. Lakini ukibaki mawazo yako, mbaya yako hapa, mzuri yako hapa, no, utalose ile target. Kule kuongozwa unaongozwa na Mungu. Uongozi anayokupa anajua. Mstari mwingine anasema vita unavyoviona si vyako, vyangu Mungu. Na wakati unapoomba, Mungu ninatembea, ninakaa. Siku moja, wanaweza kuona hata wote watu wanasemekana watakatifu. Hamjawahi kuona kisaka kifanyika kwa watakatifu. Ukisema wewe rafiki na mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sahihi, tumeambiwa hapa, tufunje hii, tufunje hii. Lakini utaweza vunja mpaka uvunje ya Mkristo pia. Mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna mchawi mbaya, ni mchawi yule anasema anaomba. Wacha mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati anapopiga na Mungu fanya hivi, anakumaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na isipokiri kuwa hivyo, basi simama. Wazo lako zile kuangalia hiyo mzuri hiyo mbaya hiyo nini hiyo. Ita Mungu, kazi ulinipatia hii. Na kama unanipatia hii kazi, basi nipe nguvu na unikinge. Ukishanikinga, nguvu zako zimalize zile kazi. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama nikuomba, sikubali. Jose ndiyo nilikuwa nikisema. Inafaa hata Mungu anifunike sana. Sana. Mtu asikawai kuona mazuri yale mimi naenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uzuri ule ukionekana, basi kumalizwa ni tete. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikawai. Kwa nini? Naweza kutoa ushuhuda kwa mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Lakini kile kinatakiwa ni Mungu akupe maarifa. Mahali unakaa unajua hivi. Na namukinga. Siku moja, nikijiandaa kufanya harusi yangu, ni sala kasi. Nikatoka kasi, maarifa ya Mungu ni mazuri. Nikaingia kwa nyumba. Tulikuwa na fellowship.
nikiwa na ile fellowship, mimi siku hizo nikajizi siku hiyo nikasikia mimi nimenyongeka sana, maana nilikuwa nimechoka sana. Nikaingia kwa nyumba nikalala. Kufika kitu saa sita, fellowship ilikuwa karibu hivi, watu wakiimba wakiimba, lakini maana Mungu anataka nijue, nikasikia saa ile naimba, na nikarudishwa kwa ile fellowship kuattend fellowship. Niko ndani lakini na mwili wangu unalala, lakini unaattend fellowship. Nikiwa pale nikaona watu wameshikana mikono hivi loud loud, lakini kile wanasema wanakemea katika jina la Yesu, harusi ya huyu ndugu yaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilijipa moyo nikiwa pale, nikasema hapana, hii ni maneno yangu, na nikaamka saa ile ile nikatembea kaenda nikafika mpaka ile fellowship na nikaingia. Kuingia nilikuta mlango ni wazi, nikaingia na nikasimama katikati yao hivyo, lakini hawakujua nimeingia, wameishia kukemea kabisa. Na mimi nikatulia, wana wa Mungu kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mimi nikasimama na nikatulia, wamalize kazi, lakini hawaniona. Walipofungua macho wakaniona, ndio huyo. Ilikuwa vita ya mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Okay. Wanamaliza kazi ile Mungu anataka kusimamisha, inakuwa ni aibu. Walipofungua macho kuona mtu alikuwa akipitia tu hapo anaenda, sikukuza mtu, sikupiga mtu, na sikumwambia nimemfanya no. Kwa hivyo inafaa sasa, hawa ni wana Mungu, nitatoroka niende wapi? Nitoke ndani yangu. Bwana Yesu. Shida zipo, lakini kinachohitajika ni Mungu akupe maarifa kuishi, maana utatoroka ukienda wapi? Akupe maarifa, hii shida nitue wapi, niende wapi? Yesu nionyeshe. Ikafika wakati mimi ni mgonjwa zaidi zaidi, saa hii mama anatafuta usaidizi wa kuombewa. Nilipoenda, nilipo mama aliponiambia twende, nikaenda. Mahali nilienda kulala, kufika masaa, jambo likaja hapa, sijaletwa maombi, kuna na jambo linaendelea daudanga. Asubuhi nikiambia, nikiamka hivi, niliambia mama nyumbani hapa si shughuliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe mtu wa kutishika, kile unahitajika, umepewa jina nzuri, Mkristo, mwana wa Mungu. Anayesimama nawe, wale wanaopiga vita ni binadamu, na unayesimama naye ni Muumba dunia, na amekuumba. Sasa alikuumba, imefika wakati wa repair, anasema hawezi kufanya repair. Bwana Yesu asifiwe sana. Repair haiwezekani, lakini kutengeneza anaweza tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jina unao uliolipewa ni mzuri, na linahitaji wewe kujumuika nalo, ushikamane nalo. Na ujue ni Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kusitasita, na bila kuangalia huyu ni nani, ukushikana kwako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utasikia kwa huyu mabaya, utasikia kwa huyu mabaya,
Na ni yule unatakiwa umlete karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatumoka waenda wapi? Mimbaji alikuwa akiimba wimbo niende wapi? Niende wapi Bwana? Taenda wapi? Enda hata mke wako kwa nyumba. Utamwita mbaya utoroke. Enda mtoto yako amekuwa mbaya, umtoroke. Ni baba yako amekuwa mbaya, utamtoroka. Hiyo ndio kazi hiyo iliitwa. Baba yako abadilike, mama yako abadilike, rafiki yako abadilike. Sasa tumefikia mahali tumesema hii kazi haiwezekani. Jona, type of Jona. Tunatoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiweni, pole sana.